Na safisha nyuma ya gari kubwa, najua nauliza ni gari gani. Piga like ndio nikwambia. Oh, ushasoma tayari unajua ni gari gani. Guys, the one and only in Mombasa. Toyota Probox Hybrid. What? Angalia maneno sasa. Toyota Probox Hybrid 1500cc. Two wheel drive. Mambo fie. Mafuta. Cheki mnyama. Cheki mnyama. Clean. Clean. Sparkling clean. Soma lebo baba. Check him nyama. Hybrid. Hybrid. Very clean unit. Yeah? What else do you need? What else do you need? Eh? Mambo safi. Jo, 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 jo. Kwanza tuangi hapa. Nyuma, nyuma. Check him nyama venye huko. Very clean. Very clean. So na checki. Yeah? Kama kawa, kama kawa, kama kawa. Yeah, angalia, onyesha hapo kwa gauge. Gari imepiga genuine 105 peke yake. Mnajua Probox inakujanga Kenya na karibu 200 eh. Angalia mnyama venye unakaa pita. Infotainment system bali yake. Kitu ya kushika simu bali yake. Storage hapa bali yake. Climate control bali yake. Storage box bali yake. Gearbox bali yake. Akiwa ya lai, wakiwa lai. Unataka kuona mbele ndio jua ni hybrid. Kiko nini? Njooni huku mbele. Kila kitu bali yake. Bing, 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 bing. Onyesha hapa ndio wajue. Hybrid Synergy Drive. Hybrid Synergy Drive. If you like, I'll tell you the price. Click like, click subscribe, subscribe, click follow na kupiga price. Tupatane kwa comment section, tupatane kwa inbox, niulize price. Nyama umetua tu sahi na kupatia price nzuri. Lakini ujue si 1.2 ya kawaida, ya kawaida ni 1.2. Si 1.3. Sawa? Lakini ijafika 1.5. Sawa? Nyama huu. Very, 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 very clean. Kabisa, kabisa, kabisa. Guys, thank you. See you in the next one. Toodles!